Hey, leo zabe kumetulia mana, hakuna msa aneza kuja ni mchize na haya mana. Chani mkoje mkoje, maybe akageza kakishika, mbeo mtawari. Mtasina kredo, sasi juu msipanda mtekstaji. Mwame sumbua. Yani msichana afanye mini kuje ni bitu yake. Lakini baada chake kunipea mali. Msichana mafanya ni kufari. My kinsman is an arm robber. I am Jose Mourinho.